Komine sana na mwecha butogra sinsa yure chabono mambia chinsane cha Afrika ya mwecha nkayo mugusiki CFM. Hii tukuri li Jumatano Women Crush Winners Day tariki komine sato cha mutinyo gatana gatatu mwaka 2025. A very good morning. Bwana nakulire teira kuruwa igoro na lero mapema asubuhi mwecha mwotegeri nko batorona magani ya studio na tayari amefika hamu wakili Pethi Michomo ikira igasi studio mwecha mwotegeri igari ndete chinsa sana ikira iga tujikurigiriria obohine bw'umwanya abantu kawaida ngamburo byobo kurengana ne katiba ntorigiri chapter 4 of the Constitution of Kenya n'ibintu binde binge turachikurigirira simambia bono so ntagete kuire birebi mwarigane igasi studio simambiye ndete chake chinkwana ikigusita gicitibu yera kini ntoteme sana sikirira nyari gukwana ndotumekige Swahili kigera nimanyeteka kuri mundungu gore Swahili kini kigusigo kego cha buyamono alitukubeke kusinto yabeke buna abwenerete we usiwe na wasiwasi maitoko some kokonge mbali osoma kigusi yabasomege songo na Kiswahili gyaiti kumegeke wono nabama soma aligo ntutete kutumeka kisemi chia yene intuye tumanye ngaki obone bwo itumburu byobo buna mwanya bantu korengana ne katiba yaitu yensi ya Kenya bune gukwana mwacho motegeri nganchiri mwarigani igasi studio asimambia wono karibu sana mheshimiwa wakili. Asante sana. Asante sana kwa kunikaribisha. Ndio. Na nimefurahi sana kuwa na nyinyi hapa leo. Sasa hivi nakupatia fursa umsalimie msikilizaji, mwambie majina yako kamili, unafanya nini, wapi, saa ngapi, na mambo kama haya. Wacha nianze kwa kusema hivi. I hope kila mtu ako salama abantu wa minto. I hope mko salama kabisa. Mimi naitwa Beth Kemunto Michoma. Korunyariba richache Keombu. Ndio. Lakini sana sana nimesomea sheria. Mimi ni wakili. Nimekuwa wakili kwa miaka 13 sasa. Ndio. I was sworn to the bar in 2012 November. Nimetembea kila mahali, nimefanya kazi kwa serikali, nimefanya kazi private practice, nimepewa achievements nimepata mpaka kuwa outstanding woman lawyer of the year International Bar Association. Kwa uchache mimi ni wakili and a defender of human rights. Wakili sasa labda kwa kizungu utufafanulie kidogo na utupatie tofauti iliyoko kati ya lawyer na advocate. So a lawyer is somebody who has gone through university and studied law. Ndio. But hajaenda Kenya School of Law. Right. Has not been sworn to the bar. But an advocate has gone through law school and has been sworn to the bar. So unapata jina yako iko kwa role of advocates. Ndio. Yenye of course it's custodied kwa judiciary. Right. Yes. Sasa kwa faida ya msikilizaji, are you a lawyer or you are an advocate? I am an advocate. Alright. Sworn to the bar 13 years ago. 2012 November. Nilikuwa nataka msikilizaji akuelewe wewe ni nani. Sasa hivi wewe unaweza ukachukuliwa ukamfanyia mtu kesi. Kwa sababu wewe unaruhusiwa kusimama mahakamani. Ndio kabisa. Asante. Sasa hivi msikilizaji Beth is just an advocate. Yeye anaruhusiwa kupractice haya maswala. Sasa tukianza mbali na kazi yako ya uwakili, unalenga nini hasa? Mimi nataka nikuwe woman rep wa Kisii County. Sababu najua ya kwamba wamama tunazaenda mbele sana tukipewa the right tools ya ku make sure that we are empowered economically, we are empowered legally. I know tutaweza kwenda mbele sana. Na unajua tukiempower wamama, jamii yote goes forward. Jamii yote actually gets the right to be able to say kwetu Kisii wamama wetu wako empowered. Wakili, tangu tuanze masuala ya devolution ama ugatuzi katika county ya Kisii ama na county zote 47 tumekuwa na women reps watatu. Ndio. So ni nini imeharibika kama ni nini haijafanywa katika county ya Kisii unataka kurekebisha? I think shida ni moja tu. Ya kwamba saa zile watu wanaenda around wana promise kila kitu. Tutaweka maji, tutatengeneza barabara. Lakini tunafaa tuanze from day one. Constitution inasema nini? Unafaa usaidie wamama, unafaa uende parliament. You make sure that laws za wamama zimeenda forward. But unaona wengine wanaenda parliament, wanaenda wanasema president ndio mtu wetu ama sijui CS ndio mtu wetu. Lakini nini umefanyia wamama wa Kisii? Ukiona wamama wa Kisii wananyanyaswa tuseme hawana maji, umeleta maji karibu? Kama haujaleta maji lini tunaongea? We have to start from the basics, MC Dudus. Basics. Education, food, water. Wamama wa Kisii wakipata hiyo
inamaanisha watoto wao whether ni wa kiume ama wa kike wataendelea. Sababu maji ikikuwa karibu, utaona watoto wasichana ama wavulana hawaendi paka kwa mto kwenda kuchukua maji. Ndiyo. Unafungua tap, that saves like 1 hour per day, yenye mama anaweza fanyia kazi nyingine ya kujimudu kimaisha. Unaona? So tulete maji karibu. Haya, tuseme ya kwamba we fight for women rights. Ndiyo. Unaona bado hapa kwetu unfortunately utapata tuko na ile mila ya kusema ya kwamba women hawata inherit shamba kwao. Ndiyo. But you see, law imesema categorically women can inherit they can inherit land at their father's place. Ndiyo. Wewe kama women rep umefanya education, umekaa na wazee wetu, umekaa na wanawake wetu, umewaambia this is what the law says, this is what our custom used to say. Sasa tupate middle ground. Wacha mama mwenyewe aseme mimi sitaki shamba. Aya, twende kwa wajane. Unajua women rep wanapenda kusema sisi tunapigania wajane, lakini wajane wangapi kwa hii Kisii County bwana akikufa hivi wananyang'anywa shamba? Women rep wako wapi? Women rep wako hajawaambia kwamba this is not right. Haujapeana watu education. Right. Bwana wakili, bi wakili, wajua nimezoea bwana. Sawa. Utanisamehe. Bi wakili, sasa hivi before tuingie ndani role ya women rep na vile vile pia haki za kibinadamu hapa nchini Kenya tuko na swala ibuka kwamba tume ya IEBC tume ya uchaguzi ya IEBC sasa hivi ina changamoto. Tayari wamesema kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 itakuwa ni siku ya chaguzi ndogo by elections. Yes. Lakini tumeona nyinyi kama mawakili ama mawakili wenzenyu tayari wameanza kusema kwamba hiyo tarehe haiambatani na katiba. Na tunaelewa kwamba IEBC haijakuwepo, imewekwa hivi majuzi. Sasa hivi sheria inasema nini kuhusu uchaguzi ndogo? Unajua the constitution is very strict about what needs to be done. Ndio. Sasa mawakili ni hii wanasema tarehe haiko kwa constitution. That means most likely I'm sure sahi wanaenda kotini kupinga mambo ya IEBC. Ndiyo. Na ni kitu nzuri umesema IEBC haijakuwa. Ndio. Lakini kutokuwa kwa IEBC ilikuwa shida ya nani? Si ni politicians tu wanavutana huku, wengine wanapeana, wanaenda wanaweka kesi alafu wanasema ni ya mwananchi. Unaona? Ndio. We have to be accountable for what we have done. It is 2 years, actually less than 2 years to the next general election. IEBC should have been constituted a long time ago. Hata ukiona sahi, there are so many by-elections which have not happened. Kama hapa Nyamira tu next door, kuna MCA unfortunately alipoteza maisha yake. Wanyamaiya pale. Exactly. Sahi sasa ndio tunafikiria kuinstall. Watu wa Nyamaiya wamekaa bila MCA wa kuwapigania katika bunge ya Nyamira. Unaona? Na hii ni vitu tu, ni politicians. Wewe naona nini mtu wangu hayuko hapo, ule naona mtu wangu hayuko hapa. Sasa wacha tutumie sheria sisi wote tukae nje. Unaona? So the problem is we cannot break the law. If we try to break the law, kila mtu atakuja a break the law. Hata hizi rights zetu zenye tunataka kuongelea leo. Ndio. Kituki take chance kidogo ku break law hivi. Ndio. Kila kitu ingine itavunjika. Sasa wewe kama wakili na mawakili wenzako umesema kuna chances za kwenda mahakamani kupinga hii tarehe 27 mwezi wa 11. Je, mkipinga tarehe matokeo yake ni yapi? Well, it depends on the court. Court inaweza decide kuairisha ya kwamba hiyo tarehe is not conducive. And let me just back up a bit. Ndio. Unaona, when was the last time voter registration ilifanywa? Unakumbuka voter registry ilifungwa? Ni kitambo. Unakumbuka voter registry ilifungwa juu IEBC hawakuwa. They were not constituted. Ndio. So the register lazima iangaliwe. Tutatumia kama ni uchaguzi mdogo by election, most likely tutatumia register yenye ilibaki. Kuna vitu mingi sana hazijawekwa kwa ground. The facilities to be able to carry out a by election have not been put on the ground. Unaona? So that is why mawakili wanasema this date, hii tarehe si nzuri sana ya kufanya hii mambo yote. But unajua hatuwezi kaa hapa tuseme mahakama itarule hivi ama itarule hivi. Itakuwa quite interesting because part of the job ya mahakama ni kukuja na new jurisprudence. Unaona? So tuache kila mtu wafanye kazi yake. Unajua naweza kaa hapa niongelee mahakama wafanye kitu different sana. So wacha wapeleke kesi yao kotini waseme this is not the right date.
tuone chenye mahakama itatoa kama uamuzi. But what I will tell you is, na nataka niwaambie wananchi wenzetu na sana sana sisi ni wakisi hapa. Ndio. Ya kwamba msikubali sheria ikuwe broken, because break tu kidogo ni kama mtu akikuja kukuibia. Si lazima avunje mlango, anaweza ingilia dirisha. Unaona? Ukibreak tu dirisha hivi kidogo, kila mtu ataingia ndani. So this is the way IEBC imeanza sai. Itakuwa very interesting tuone chenye mahakama itasema, because if they manage to break the law right now, then imagine chenye kitafanyika 2027. Si tumewapea nafasi? Lakini wakili, niulize, makamishna wa IEBC wamekwisha chaguliwa. Rais wa Jamhuri ya Kenya anaelewa sheria ya Kenya. Na bunge letu ndilo linatunga sheria na wanaelewa vizuri. Sasa hivi walipodileisha na walipochelewesha kuchagua IEBC, na sasa hivi nyinyi kama mawakili mnapinga, mbona mko yafanya haya masuala mapema? Mbona mnafanya sasa hivi wakati IEBC imewekwa in place na labda wameanza kasi? Tafadhali. Hayo masuala yote yalifanywa mapema. Acha nikwambie history ya IEBC kukuja. Ndio. You know, IEBC is supposed to be in place years before the general election. Lakini iliendaje? Kulikuwa na process inaitwa ya NADCO. Sio process ilikuwa part of a bunge process. Ndio. Haya, mkatoka NADCO. Watu wakaanza kusema IEBC law ikuwe repealed. Hiyo ikafanyika process ya bunge. Alafu sasa tukakuja sasa kuchagua. Watu wanavurutana, mtu ameweka kesi kotini ya kwamba selection panel ya IEBC ilikuwa imechaguliwa kitambo isimamishwe. Isimamishwe, ingine ikuje mpya. So now this current selection panel wenye walikaa this year ndio wamekuja na watu. Unajua delays ni, sitaki kusema ati mtu asiende kotini kuwasilisha kesi yake. Wacha watu waende kotini. That is how the law comes about. Lakini sasa all these delays have contributed to where we are right now. The question is, do we sit down and have dialogue, tukae chini tuseme okay, how do we move forward? Ama tuendelee na kesi zetu? That is a right of the people. After all, the people are sovereign. Watu wakidecide ni kotini wanataka kwenda, tutaendelea tu tunaendelea. Wakili, utanisamea kidogo. Wewe unataka kugombea kiti cha women rep katika county ama wakilishi wa kina mama katika county ya Kisii. Na wewe unajua hautachipigia kura uchihesabie kura ni mwananchi atakupigia IEBC itakuwa inahesabu. Ukiangalia IEBC na vile imeanzwa mapema, wewe unaridhika kwamba huu muda ambao umebaki uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kufika unatosha kwa IEBC kujiandaa vizuri kufanya uchaguzi huo? Wacha niseme hivi, miaka 2 si enough. Lakini I want to believe watu wenye wamechaguliwa are hard workers. Kitu yenye tuko nayo ni irreducible minimum. Kitu kama voter registration period haifai kuwa shortened. Tuanzie hapo. Tunafaa tupewe nafasi enough ya kila mtu Kisii County mwenye ako na the right to vote akuja afanye nini, achukue voters card yake na akue able to vote. Mambo ingine kama tuseme procurement of ballot papers. I want to believe that watu wenye wamechaguliwa ni watu wenye akili nzuri, watu wenye wamehitimu, you know, most of them actually wamehitimu sheria. Ndio. They know what needs to be done and they know the timelines that they have. Kwa hivyo wasikae chini wafikirie miezi 6 ni miaka 2 ni mbali. Wacha waanze kila kitu sahi. Kama sahi what I would expect ni voter registration iko imefunguliwa. Ndio. That is what I would expect. So that tusifike huko mwisho unaona watu wanakimbia kuregister. Ukienda kufanya verification unapata hata chenye umeregister hata huko kwa voters register. Unaona? Na hakuna time ya kusema mimi niliregister kwa hii kituo, kama mimi registration yangu ni kituo yangu hapo Oritaro Primary. Ndio. Nimeregister hapa, sipatikani, alafu wanakuambia masaa imeisha. So wacha commissioners wa IEBC waache kufanya mchezo ya mvutano. Let them get to work. Lakini si wamejiseti na mmesema tarehe ambao wameseti haiendani na katiba. Sisemi kitu. Sasa hivi swali niliuliza sikusikia kama umelijibu vizuri, kwa sababu nilikuwa nataka ulijibu moja kwa moja kama muda unatosha, na wewe kama mgombeaji wa kiti cha wakilishi wa kina mama. Unaridhika na muda huu na unaridhika kwamba IEBC watafanya kazi safi kulingana na muda uliowekwa? Muda nayo siridhiki nao. Ndio. Lakini I want to believe watu wenye tuko nao hapo ni professionals. Alright.
Si timelines ni hao wenyewe wameishrink. Kuna timelines zingine za sheria, of course italeta shida, na najua kutakuwa na watu wenye wataenda kotini, but I want to believe vitu kama administrative processes like procurement of ballot papers, cleaning of voting register, that they will get to work and do it early and early enough. All right. Asante sana mwacho motega lime studio tulimo wakili Bethi Michoma kurukwari ke montoria gati abunaigwa ena lirigwa likora kingana mu gusikamire no ara igase studio tokandete kuligeria mangana agenda ta igase ya Kenya ni katiba kwa pamoja. Sasa sijui wakili ni kipi ya saa kile kufutia sana ama ni kipi kilichochangia wewe kutaka kugombea kiti cha women na si ubunge, si UMCA, si ugavana na si chochote kile? Wacha sasa niwape story. Ndio. Venye nilikuwa wakili, niliingia wakili nikijua nitafanya kitu moja. Kupigania masuala ya wanawake. That was my intention to study law. Nikaingia nikakuwa wakili. In fact for 5 years nilifanya kazi kwa bunge ya Nyamira, kwa county assembly. Mali tulikuwa tunapitisha maswada na naangalia maswada naona iko discriminatory against all communities, wazee, wanawake, young youth, children. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu, kudraft hizo sheria. So hiyo imekuwa passion yangu, passion ya wanawake. Nikaenda nikagombea kiti ya council member wa Law Society of Kenya. Nikapata. Nikakuwa chairperson wa gender committee. Kukuwa chairperson wa gender committee kuna kitu moja tulifanya. Tulifanya vingi lakini wacha nitaje moja. Ndio. Ukienda kwa constitution kuna an article yenye inaongea about 2/3 gender rule. I'm sure kila mtu anajua 2/3 gender rule lakini hawajui ni nini. Kweli. 2/3 gender rule inasema ya kwamba katika every position of leadership there can be no more than 2/3 of one gender. So tuseme kama wanaume ni 2/3, wanawake wakwe 1/3. Kama wanawake ni 2/3, wanaume wakwe 1/3 of basically any position of leadership. Hii ni mswada moja ya constitution and actually one of the only pending ones paka saa hii haijakuwa resolved. Ndio. Sasa tukapetition Chief Justice then Emeritus Maraga, a son of this land. Tukamwambia bunge wamekuwa akituambia kila siku ya kwamba wanaleta mswada ya ku operationalize hii 2/3 gender rule, paka saa hii hawajaleta. That was in 2021 paka saa hii hawajaleta. That is more than 10 years after the constitution has been established. Ndio. Tukamwambia sasa chenye tunataka kufanya ni kukupetition wewe kama Chief Justice sababu wako na powers, uambie president a dissolve parliament sababu wamekataa kupitisha hii mswada. Chief Justice na yeye Emeritus akakuwa na courage na strength aka-advise President then Uhuru Kenyatta a dissolve parliament. Ndio. Of course parliament walifanya nini? Walikimbia kotini. Haikuwa dissolved. Unaona? Ndio. So hata achievement yenye nilipata from the International Bar Association ilikuwa juu ya kupigania wanawake. Ndio najua ya kwamba mimi kama wakili ama mimi kama Mkenya na citizen wa Kisii County naweza wania ubunge, naweza wania UMCA, lakini my passion is in women, in children and just ensuring the health of the community. Sababu na believe ya kwamba tukikuwa on level playing ground, omogaka analeta kitu ndani, mwanamke analeta kitu ndani, you know we would have a much more vibrant Kisii. And because we are hardworking and God has blessed us, if we can ensure that everybody is empowered, then tutaenda mbele sana. We will be actually among the first counties in terms of bringing in our economic status. So nataka kuwa woman rep specifically because I believe tunaweza inua wamama, tunaweza inua wasichana, na kama jamii ya Kisii tutaenda mbele sana if we have our own earning power. So wakili, ndio kusema kwamba unapoangalia hii sekta ya akina mama ni kama ni kama akina mama wachatetewa vizuri. Ukiangalia vizuri kuna historical background unajua sasa kuna affirmative action, lakini wacha tuanze kitambo. Ndio. Kitambo women were second class citizens, unaona? You couldn't inherit. In case bwana yako akufe unafukuza ama unaambiwa lazima uko inherited na labda one of the brothers. So kulikuwa na hizo vitu zote. Hata in education, ndio, vijana wetu ndio walikuwa na pelekwa mbele, nyinyi endeni shule, wasichana nini
After all, wasichana wataolewa, watapata kwao. But the constitution came to change that. And a lot of the laws zenye hata mahakama wame overturn zenye ziko discriminatory zime change that. So unaona sasa wanawake tuko na affirmative action. That unaona kama kitu kama 2/3 inakuja. Unaona kama constitution yenyewe inasema article 27 ya kwamba tuko na equality before the law. So hizi sheria zimekuja kuensure ya kwamba tuko na level playing field. So kama MC unaweza inherit shamba kwenu, hata mimi naweza inherit shamba kwetu. Unaweza enda shule, hata mimi naweza enda shule. Unaona? Na ndio unaona sahi Kisii actually wamama wengi wanaensure watoto wao wameenda shule. Hawajali ni kijana ni msichana, shule ndio utaenda. So right now there is a lot of affirmative action, but ukiangalia historical background ndio hata si Kisii pekee, wacha tusiseme ati ni sisi wa Kisii pekee, throughout the entire country and the entire world. In the historical terms ya kwamba women did not have the same rights as men. Sai tuko na affirmative action, tunaendelea kuensure that tunafanya vitu pole pole ndio tuko on equal playing ground. Lakini ukweli ni ya kwamba hatujafika hapo na kuna very many factors. Alright, wakili wa sasa hivi tangu gatuzi uanzishwe nchini Kenya, tuko na Devolution Conference ambayo inaendelea hapa Homa Bay. Yes. Kuadhimisha actually miaka 13 tangia tuanze ugatuzi, sio? Unapoangalia katika kaunti ya Kisii ambayo nataka kukuambia kiti cha uwakilishi wa kina mama, tangia devolution ianze. Je, wanawake ambao wamekuwa kiteuliwa kuwakilisha kina mama katika bunge la taifa wamefanya ile kazi ambayo waliteuliwa kufanya? Sitaki kuwapea scorecard, lakini wacha niongee kama mkaazi wa Kisii. Ndio. Wacha niseme there is a saying which says Rome is not built in a day. Right. Lakini I would expect ya kwamba women rep wa kwanza wacha tuseme Maji ameleta tangi ya kufanya water harvesting. Si hapa kwetu kuna nyeshanga sana. Ndio. Pesa imemuishia because lazima tuseme pia financing yenye women rep wanapewa ni kidogo sana. Ameleta tangi. Wa pili aseme okay, huyu mwenzangu ameleta tangi, wacha mimi niweke pipe. Watatu waseme wacha mimi niweke connection. Lakini unaona kuna disconnect. Tunaingia, wa kwanza anasema mimi naweka tangi. Wa pili anasema wa kwanza chenye alifanya si hata kitu. Mimi wacha na mimi nilete projects zangu. So kitu nitasema ni they've not done 100% chenye walikuwa nafaa wafanye. Alafu wewe waangalie bunge. Kuna wenye wameenda huko, they have performed beautifully kwa bunge. Unaona? Ndio. Sababu mswada ukiletwa tuseme mswada wa chai ndio imepitishwa very recently. Ndio. Unaangalia unasema hii itakuwa na bearing kwa wanawake wangu wa Kisii, sababu sana sana hao ndio wanachuna chai. Tukisema tulete mashini kwa farm estates mama watakosa. Okay, tuseme bonus unapata bonus Kisii iko kidogo kushinda area zingine hapa Kenya. Umeenda ukauliza kwa nini? Sababu ultimately ita affect wa mama wangu. Lakini unaona nini wanaenda wanasema bungeni? Wengine wanasema mimi nimevaa black kutoka juu mpaka chini. Hiyo si kitu ile kupeleka bungeni. Wengine wanasema mimi na support extrajudicial killing. Hiyo si kitu ile kupeleka bungeni. Ukikaa hapo kama woman rep on behalf of Kisii County, unafaa uamuke ukifikiria Kisii County. Unafaa ulale ukifikiria Kisii County. Ukiangalia sheria zenye zimeletwa kwa bunge, unafikiria how will it affect the women of Kisii County and Kisii County at large. So mimi niwacha nikuambie, hawajafanya 100%, wacha tu niwape 50%. Wacha niwape 250. Wote tangia tuanze devolution wakati 50%. Wote wacha niwape 50%. Wakili, unajua wote hawa ambao wamechaguliwa mwanzo walikuja hii design ambao umekuja. Na ndivyo walieleza vizuri na wananchi akaridhika kwamba huyu sasa atawakilisha kina mama vizuri. Lakini anapofika pale sijui ni kipi kinabadilika. Sasa itakuwaje rahisi vipi wewe kuaminika kwa mkazi wa kaunti ya Kisii ambaye pia anaenda kupiga kura mwaka 2027? Wacha sasa nikuambie MC na wacha niambie watu wetu wa Kisii. First of all, woman rep when unaleta, what was their thinking when they ran for women rep? Unajua tunapenda watu wenye wanakuja na wave tuko hii party, wacha tuingishe tu wote. Lakini umaika ukachambua mtu before umvotie, umuulize aje, what do you stand for?
Do you stand for honesty? Do you stand for integrity? Sababu ukiingia huko ndani bunge utapata vitu vingi vinakuvutia. Unaambiwa twende huku, twende trip, wewe umesahau wanawake wako, ama wakiona unasema hapa ngina hapa, unawaletea maji, unaenda huko kwa kwa finance budget, unasema hapa hakuna pesa yangu ya maji ya mama wangu. Unaambiwa wewe kuja hapa State House kidogo tuongee. Usikuwa surprised because ni nani mlichoose. Huyo mtu mwenye mlichoose alikuwa na honesty and integrity. You have to know first of all what is the reason somebody is running for women rep. Kuna wenye wana run for women rep juu ya pesa, kuna wenye wana run for women rep kupigania haki za wamama na za jamii ya Omogusi at large. Kuna wenye wana run for women rep ndio kila mtu kwa anawaita mheshimiwa. Lakini wacha nijiongelee. Mimi kwanza kuna kitu nimesema. Ni sawa kama nataka kuita mheshimiwa, lakini mimi jina yangu ni Kemunto. Jina yangu ni Kemunto sababu niko nyumbani. These are the people you serve. Na nikienda bunge nipigie niulize Kemunto kwa nini hujafanya kitu fulani. Si ati mheshimiwa Manyete. Mimi sioni ati wewe ni mtu mdogo kunishinda. In fact, ni the reverse. Mimi ni servant wenu. So na hiyo servant leadership ndio mtu unaenda nayo bunge. Ukifikiria wenye nimesema asubuhi wa mama wangu watakuwa aje, jioni wa mama wangu na wasichana watakuwa aje, na tukifanya hii jambo how will it affect our community? So whoever you choose, honesty and integrity. Angalia track record yao. Kama hii track record yangu kama wakili iko free, hata ukienda kwa internet Google search utaipata. Mimi sitokei mahali nikifikiria ati sasa hawa mama wakinichagua nitapata pesa, nitakuwa na mali. Hapana. I am a servant of the people. So that mimi niko open, mtakuwa mnanipigia mnaniuliza kwa nini ulisema hii na hujafanya hii. So honesty and integrity are the values that I have, and they are the values tutaenda nayo mbele. Na hiyo honesty and integrity inamaanisha ya kwamba the only person you answer to ni the people and God, si mtu mwingine. Asante. Mwanjo mwategerere ina mahera sama ya sana noneka goja seruge yige soere kine bakubukira sinchere ya bene kigima ekere kirenge kenega ro agotierie naye umanyenga ki ibintu bikogenda nonyene kirogo cyo rumurayo. Sasa wakili, tumeona wanasiasa vile wanafanya mambo yao. Wanasiasa wengi hawasemi ukweli wanapotafuta kitu fulani. Itakuwaje wewe na ukweli wako rahisi ili kumconvince mpiga kura ili akupigie kura, kwa sababu mwananchi hajazoea ukweli kama huo. Hiyo ni kweli. Itakuwaje rahisi kumconvince yeye kwamba wewe ndio the right person? Sasa mimi ndio nitakuwa wa kwanza kusema ukweli. Wacha nikwambie, kama voter nitakwambia hii tunaweza na hii tunaweza. Na unajua system yenye nataka niweke kwetu hapa Kisini moja ya kwamba tuko transparent. Tukisema ya kwamba tunaenda bunge, Dio, tunajua agenda yetu ni gani. Si mimi nitapeana ati agenda, ati nitawekea maji nyinyi wa mama tutakaa pamoja tuambiane tuko na hii pesa, tunataka kuweka maji. What are the priority areas? Kitu nitaambia wakaji wa Kisii, zoeni ukweli sasa. Because ukweli ndio nitawaambia. Ndio. Unaona kuna hii tabia tumezoea kudanganya watu. Mnadanganya wananchi wanaenda nyumbani wakilia wakisema ule Kemunto nilimvotia. Hata siku hizi hatumuonangi. Unasikia tu. Actually nimekuwa nikipita around, watu wananiambia, yani you mean tunaweza ongea naye, tunaweza kusongea karibu? Niko like, hey, mimi ni mtoto wenu. I answer to you. Si wakati hujaingia kiti wakili? Kuna kitu kama hiyo. Hata nikiingia hiyo kiti tutakaa pamoja. Sababu wacha nikuambie MC, mimi sibagui mtu yote. Ndio. Mimi sibagui mtu yote. The most important thing ni kupendana. Nikupenda wewe venye mimi nitajipenda. Sasa nikikutoroka MC, nikikuona ati wamama wanakuja kuniuliza Kemunto unaona dirisha tu inaenda juu tu umekanyagia mafuta unaenda, hiyo ni tabia ina gani? To make matters worse unafanya hiyo tabia watu wa kwenu. What justification? Lakini wakili yaoni hayo? Wacha nikwambie utayaona mengi, lakini kutoka kwa Kemunto hautaona hiyo. Hautaona hiyo. Sisemi kitu. Wakili,
tukizungumzia hichi kiti cha kina mama kwa sababu ndicho kitu nalenga. Yapo masuala mengi ambayo yanahitaji mwananchi kushirikishwa moja kwa moja. Na vile vile nimeona juzi bungeni waziri wa ulinzi wa Kenya Mheshimiwa Soipan Tuya akiulizwa kwamba mbona wanajeshi wajinunulie chakula? Akajibu kwamba si wote. Akaulizwa kwamba je, mlihusisha mwananchi? Akasema ndio. Akaomba makaratasi ya kuthibitisha kwamba walifanya public participation. Ukiangalia katika kaunti yetu ya Kisii, hata Nyamira pia maana kufanya kazi pale. Kwa kazi ya kina mama na hawa women reps wote wawili, wamefanya public participation vile inafaa na vile katiba inataka? Hapana. Hawajafanya public participation vile inafaa. Unajua public participation si ile ya kusema tu tulikuwa tunawaita activists, community leaders unakaa na hapo watu watano mnafanya public participation ya bills kama 7. Hapana. Public participation ni kuensure hata ule mama wa soko mwenye anauza miwa anajua nini inaendelea. Unaona? Hata mtoto mdogo makaratasi zenye umeweka pamoja ya public participation unaweza elezea mtoto ndio inafanyika na mtoto akwambie nimeunderstand. And that is a constitutional and also a standard ya kesi yenye iliwekwa kotini. Sasa unajua ubaya yenye tunaambiwa wewe MC Dudu uliulizwa juu hiyo public participation ya Soipan Tuya walikufikia? Kaiona sangapi? Kama hawakukufikia wewe, kama hawakufikia mwenzetu mwenye ako hapa, kama hawakufikia wamama wa ulize. Wewe kama wakili ulikufikia? Mimi hata sikuiona. Sasa kama wewe ndio unaelewa hii sheria haijakufikia, then ilimfikia mwananchi sangapi na wapi? Exactly. Unajua kuna court case yenye iliahirishwa juu ya hii public participation. Na walisema public participation si cosmetic. Ati ile tunasemanga ati tunaingisha watu 5 10 hivi kutoka room moja, unaita mama mmoja from every ward, mnakaa ati kwa room moja, alafu hata hawaongei chochote. Mmoja anasimama hapo mbele anaambia hii ndio iko kwa hii bill. Hata hiyo bill hawajaiona prior to that day. Hawajaiona, hawajaisoma, alafu mnaandika hapo majina, ana sign. Kerubo andika hapa, Kerubo Mayaka tuseme. Kerubo Mayaka sign hapa. Wewe sasa umefanya public participation. Hiyo si public participation. Public participation ni kwenda kwa ground. Unawaambia nimewatumia hii document. Kama ni possible, weka kwa Kisii, weka kwa Kiswahili ndio wa understand. Ndio siku unakuja kuongelesha unauliza hii section 1 uliona aje yenye inasema ABCD. Mama akwambia kwanza hata hiyo mimi nimeona si haiwezekani kabisa. Lakini public participation inakuwa misused Kenya. Public participation imekuwa more about numbers, watu wenye wanakuja kufanya hiyo public participation kushinda watu kuunderstand nini imeletwa, watu kuunderstand na kuwa able kujadiliana ya kwamba hapa sionelei vizuri. Sioni kwa nini KDF wachache wajilipie chakula, wengine wasijilipie chakula. Unaona? It would make sense that mama ukipita naye kwa street akwambie, mimi unajua mtoto wangu ako KDF. Na nasikia anasema yeye alipiwa chakula. Okay, nimuulize mama, kwa nini unaona mtoto wako alipiwa chakula hata mimi sijui? Au kufanya public participation? Kwa hivyo public participation ni nani ulifanya? Hakuna mtu ulifanyisha public participation. Wakili, tumeweka msingi thabiti. Tumezungumza kwa kina kirefu. Haya masuala yote bado yanahusu haki za binadamu. Ndio kabisa. Yanahusu. Ni ile hatujarudi kwa katiba. Sasa hivi swali langu ni je, Wakenya wengi kweli wanajua haki zao za kikatiba? Hapana. Nani anafaa kuwasomesha? Nani anafaa kuwahamasisha wananchi waelewe katiba yetu ya Kenya? Kwa sababu hii katiba sijaona mahali imeandikwa kwa Kikisii. Hakuna. Sijaona katiba ikiandikwa kwa Kisii. Je, serikali ina wajibu gani kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Kenya ambaye anaongozwa na hii sheria anaielewa hii sheria? In fact, wacha tuanzie na the formal languages za Kenya. English and Kiswahili. Utapata katiba katika Kiswahili. Ndio. Sasa swali ni nani anafaa ai-translate kwenda kwa Kikisii? Ndio. There is a loophole hapo. Lakini there is a moral obligation, not necessarily a legal obligation. Kwa watu kama sisi, tuambie watu wetu wa Kisii, katiba inasema hivi kwa Kikisii. Na unaona kwa ufupi, most of us hatujaingia kwa hiyo space. So it's a moral obligation. Kwa hivyo kila mahali unapata mtu,
wewe mwambie katiba inasema yeye akitaka kukusikiliza. Lakini sasa unajua kulikuwa na ile wave ya orange, ilikuwa banana ama ilikuwa nini? Yes, no. Unaona? Na watu walifuata sana watu wa hiyo siku ilikuwa baba versus side nyingine. Sababu kama baba anasema iko sawa, lakini wewe mwenyewe hujasoma. Tena inaenda to public participation. When walikuja on the ground, hiyo commission ilikuwa inatengeneza constitution. I'm sure walipata watu wenye wanaongea English, Kiswahili. Hakuna mtu alisimama hapo akasema wacha ni translateie au watu wetu wa Kisii kwa Kikisii. Na hiyo ni jambo kubwa sana. Sasa hii constitution ilipitishwa 2010. Sasa ni miaka 15 imepita. Bado mpaka sasa hii hatuna constitution kwa Kikisii. Hata in fact sasa umenipea changamoto ya kwamba lazima tuangalie venye tunatani constitution yetu tunaitranslate kwenda kwa lugha. Ndio wakili, kwa sababu unapoangalia chapter 4 of the Constitution of Kenya inazungumzia about the Bill of Rights. Bill of Rights. Sasa ni mwananchi anajua rights zake ni zipi? Anajua Bill of Rights inasema nini? Mwananchi hajui rights zake zote. Wacha tusiseme ati hajui zote kabisa. Zote hazijui. Utapata labda mwananchi anajua kama article 26 right to life, ya kwamba niko na right ya kuwa hai. Lakini labda hajui political rights zake zote ni gani. Anajua tu mimi nafaa ni vote. Anajua tu hivyo. Ndio. Anajua mimi nafaa ni join political party nikijisikia. Lakini there are so many rights that wananchi wetu hawajui hata kidogo. Ndio. Kwa sababu wanasiasa wengi wanaposimama katika jukwaa mbalimbali, target yao kubwa ni kutafuta mbinu ya kupigiwa kura. Lakini huyu ambaye anampigia kura, mwanasiasa hataki kujua haki zake ni zipi. Ukweli. Mbona mtaki hivyo kama wanasiasa? Bado inakuja. Mbona mtaki mwananchi kwamba agutuke, akuwe mrefu, aelewe ni kipi ambacho kinajiri katika taifa hili la Kenya? Wacha nikwambie, Waswahili usema hivi, mjinga kerevuka, mrefu yu mashakani. Hiyo ndio shida. So amtaki kuwa mashakani kama wanasiasa. Wacha nisiseme sisi wote. Mimi sijadi nikikuwa mashakani. Lakini ulingo wa siasa. Lakini hao wengine, wacha nikuambie, ukweli ni huu. Kila mtu akijua rights zake, ndio tunaweza chagua vizuri. Utapata ya kwamba kuna wenye hawataki watu wajue political rights zao, sababu ukweli ni kwamba watafanya nini? Watatolewa. That is it. Kwa sababu unajua tumeona wanasiasa mnapozungumza mnahepa sana masuala ya sheria, mnahepa sana masuala ya haki za mwananchi wa kawaida na kadhalika. Sasa hivi kwa mfano, mwananchi wa kawaida ana haki gani? Wacha kwanza tuanze haki ni nini. Ndio. Sababu tukiingia ana haki gani, hata jua haki zake ni nini. Kwanza aelewe haki ni nini. Haki ni nini? Zinaitwa haki za kibinadamu. Ndio. Mwananchi anazaliwa nazo. Hakuna mtu anakupea, si mama yako, si baba yako, si serikali, unazaliwa nazo. Asante. Na hakuna mtu anaweza ichukua except na idhini ya sheria. Unaona? So kila mtu ajue hizi haki ni zangu. Hakuna mtu atazichukua. Sheria pekee ndio itasema tuna limit hii haki. Unaona? Ndio. Na haki ni mingi, ni kama about 26 rights Ndio. Na ni universal. Hata nikitoka hapa Kenya tuseme niko na haki ya kuwa hai, niende Tanzania bado niko na haki ya kuwa hai. Ndio. So hakuna mahali inafika hiyo haki yako inachukuliwa unless uende kwa country yenyewe sheria inasema wewe una haki ya kuwa hai, kama Mkisii tuseme. But hizi ni rights zenye ni wewe umezaliwa na hakuna mtu anaweza zichukua. Hakuna mtu anaweza zichukua kamwe. Lakini sasa shida ni tukikaa turudi tena kwa mlengo wa politicians kidogo. Ndio. Wamekufanya umefikiria kwamba hizo haki ni wewe atakupea. Hakuna kitu kama hiyo. Hizo haki ni zako na ni zako na hakuna mtu anaweza zichukua. Ndio. So ziko about 26 Na ya kwanza tuseme right to life, article 26. Kila mtu akona haki ya kuwa hai. Na uhai unaanza saa ngapi? At conception. Ndio. Conception. Si ukikuwa mkubwa, at conception. Immediately month ya kwanza conception imefanyika, you have a right to life. So yule mtoto hata kabla ajulikane tayari ameanza kupata haki zake. Ako na right to life. Na ndio unapata kwa sababu Kenya imeoutlaw abortion unless
the mother is in danger, the mother and the child are in danger. Na daktari amesema. Lakini tu kuna one instance right yako ya uhai inaweza chukuliwa. Ndio. Na ni kama umehukumiwa kifo na mahakama. Na Kenya tunayo sheria? Wacha nikuambie, ukienda kwa penal code utapata ukicommit crime ya murder ni uwe mtu, treason ni you plot against the state. Kama kuna watu wengi amshoa wanakumbuka ile kuu ya 1982 hapo 1980s ndio hiyo ndio treason. Ya tatu, kama umefanya robbery with violence unaweza hukumiwa kifo. Lakini 2017 Supreme Court ilikuja ili make a determination ya kusema death penalty ni unconstitutional. Kama wame make hiyo determination inamaanisha ya kwamba bunge inafaa kuje na sheria ya kuscrap, lakini bunge haijafanya hivyo. So until now watu ndio wanahukumiwa kifo, lakini tangu 1980s ambapo wale cool leaders walinyongwa, hakuna mtu amenyongwa tangu hiyo saa, lakini death penalty bado iko. So hiyo ina limit right yako ya life. Hakuna kitu kingine ni limit your right to life kabisa. Alright. Nafikiri tuna dakika 2 tupate habari kamili ya saa 3. Okay. Na naomba kwamba tutapunga unyunyu kama dakika 13 hivi 14 tupate habari kamili, kisha baadaye tutarudi katika awamu ya mwisho ya mazungumzo haya, alafu tutamshirikisha msikilizaji maswali mawili matatu, najua utayajibu kwa ustadi na vile maelezo yako yamekuwa ya kufana kweli. So labda ukigusia haki ya pili, ya kwanza umezungumzia pale. Haki ya pili ni article 27 which is equality before the law. Kila mtu ako equal. Kama wewe ni mbaba ama mama ama mtoto ama PWD, mko equal before the law. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba mtapata education sawa, mtapata chances at leadership sawa, mtapata kila kitu sawa, hata resources from the state mnafaa mpate sawa. Na hapo ndio the 2/3 gender rule inatoka, freedom from discrimination. Alright. Sasa hivi nafikiri before tupate news, labda kuna mtu hapa anauliza, lakini nafikiri ameenda mbele. Amesema kwamba wewe unaonekana kumtetea mtoto wa kike na labda akina mama. Je, mnapompigania mtoto wa kike sana na mnamsahau mtoto wa kiume, ule wakati mtakuja muachilia huyu mtoto wa kike, manake kuna kule kuolewa na kadhalika, ataanguka wapi? Manake mtoto wa kiume mmemwacha yeye akiwa nduri pale. Wacha niongelee hiyo swala. Kwanza hiyo swala nimekuwa nikipata sana over the last 6 months. Ya kwamba affirmative action sasa imeanza kufanya wanaume wamebaki nyuma. Ndio. But it's a lot of factors zenye zinachangia hiyo. Sheria ukweli saa hii inajaribu kufanya affirmative action ndio ilete watoto wa kike sawa na watoto wa kiume. Lakini kuna vitu zingine zinachangia kwamba boy child ameachwa mbali. Ndio. Unapata wababa kama we Dudus, amkai na vijana wenu, mwambie hivi ndio tunaenda, hivi ndio tunafaa tufanye, enda shule. Unajua, make sure umefika university, kuwa mwanaume sawa. Unaona wababa siku hizi hata wakai nyumbani. So peke yake inachangia ati boy child ameachwa mbali. Hata ni sisi wanaume unajua. Wakili kukatisha kidogo sababu ya muda tafadhali. Tunapata news, lakini kila mmoja akisema ni kwamba pia wanaume wamezembea. Wanaume wamezembea kabisa. Na tukirudi nitasema story. Baba yangu alikuwa mwanaume mzuri ali make sure sisi wote tuko usawa wa education. Alright. Asitote gerangate ngukone ratwalenge umwana umumura watabanga abasacha na barabuo igo bera yorire sana simirimo yabo. Ndivyo ulivyosema kwamba wamezembea kazini. So wamezembea kivipi? Hawapati nafasi ya kuzungumza na wanao wa kiume? Actually ni hivyo. Siku hizi utapata wababa wako nyumbani. Na reason ni kila mtu anajaribu kupata pesa ama riziki. And they're working so hard. Mpaka hautawapata nyumbani. Kwa hivyo unapata vijana wetu wameachwa largely kujitegemea. Labda si venye sisi tulikuwa tukikuwa watoto, ya kwamba unajua venye maisha ilikuwa rahisi kidogo. Sasa maisha ni ngumu. Utapata wababa hawako around. Unapata mbaba labda anatoka kwa nyumba saa 11 asubuhi, anarudi saa 3 saa zile watoto wamelala. Sababu anafanya nini? Anatafuta riziki ndio watoto wake wakule waende shuleni. So unapata
Kwa hiyo harakati kumekuwa na loophole ama kumekuwa na nafasi yenye sasa vijana wanajiraise, they're raising themselves. Ndio. So unapata hata zile gains zenye vijana walikuwa nazo, now they're slowly being eroded. Kidogo kidogo tu zinatoka. Kama unajua MC Dudus, wewe mapema ulikuwa na amuka saa 11 enda shule. Ndio. Sasa kama baba ameenda, mama pekee labda hata yeye ametoka kwa nyumba, ameenda kuuza labda miwa sokoni. Unapata kijana anasema na leo kuna baridi, siwezi toka. Lakini unaona hizo rights bado ziko. Kitu kingine nitamalizia kusema ni hii. Venye wanawake walikuwa wanapigania haki zao, walifanya kitu. Waliingia kwa streets, walipeana statistics kuonyesha ya kwamba tunagandamizwa. Sasa hii kama boy child tunasema wanawake wanakuwa elevated. Sisi tunaona tunashuka chini. Lakini have you taken the same approach? Tuonyeshe statistics, sababu utapata hata serikali ina respond to statistics. Tunasema ya kwamba sasa ni rahisi msichana kuingia university, kijana labda si rahisi sana. Kwa nini? How many people wamekuwa affected na hiyo kitu? That is the way sheria inachangiwa. That is the way the law is changed. Statistics tuonyeshe kuna problem to change sheria. Lakini sasa ni ukweli, kila mahali ukienda, hata kwa kanisa wanasema wacha tuongelee issue ya boy child. Boy child akona shida mingi. Boy child labda hapati opportunity. Boy child amewekewa hapo pombe, sigara, bangi, zenye tena zinamrudisha chini. Unaona? Kwa hivyo let us be intentional about the way we do things. Tuchukue statistics, tuseme okay, hapa kuna shida. Hapa kuna shida yenye ina need kusolviwa labda na sheria kwa bunge, ama yenye ina need kusolviwa na policy kutoka kwa cabinet, but let us put our data together. Alright, asante sana wakili. Labda tunapoendelea kuzungumzia haki za kibinadamu, kuna ile freedom of expression. Ndio. Ambayo kidogo Kenya hii hatujui kama inasingatiwa. Manake si wanasiasa peke yake. Hata Wakenya wa tabaka mbalimbali. Mtu unazungumza unaongea vizuri, kumbe umejiweka matatani, ama umezungumza swala ambalo kidogo halikuwa linafaa, ama njia uliweka haikuwa inafaa. Sasa hivi sijui kuna limitations, kuna kule kudhibitiwa wa freedom of expression in this country. So freedom of expression ni article 33 ya constitution. Inasema kila mtu akona freedom of expression. Ndio. Lakini hiyo freedom of expression ina limitation. Na limitation yake ya kwanza ni kama unapeana war propaganda. Unasema labda Wakisii wanapigana na watu wengine huko, na hiyo ni uongo. That is limited. Hiyo nayo utashikwa. Ya pili ni incitement to violence. Tuseme MC Dudu wacha sasa ni kuwekea crime MC Dudus. Umeiba shamba ya county government of Kisii. Kila mtu wa believe wakuje kwako wakuchape, labda wakuchomee nyumba. Ndio. Hiyo freedom of expression, mwenye alianzisha hiyo rumor hata simama aseme niko na freedom of expression, hiyo nayo utashikwa because will incite violence kwa wananchi. Ya tatu ni hate speech. Yenye unaona kila politician anashikwanga na hate speech. Ndio. Hate speech ni kwa ufupi kusema ya kwamba you are inciting hate against another person. Kama kuna politicians wengine wanasema kwa nini sana ukiangalia katika sheria wanatoka kwa jamii ya Wakisii Kisii ni nini wako nayo, hiyo ni hate speech. Hata Wakisii pia wanafaa kuwa kwa mrengo za sheria na mrengo zingine zote, that is hate speech. Ama hate against a politician. Unamdanganyishia hata kama ni ukweli, lakini you're inciting hate from wananchi. So hate speech is actually a limitation to freedom of expression. Ya ine ni advocacy based on discrimination. Kama tuseme labda wacha tutumie boy child. Tuseme boy child sioni ni nini anafanyanga siku hizi. In fact hata rights zenye wako nazo kwanza tuzitoe. Hiyo ni advocacy based on discrimination. Hiyo pia ukianza kusema vitu kama hiyo, wewe jua tu ni crime una commit na unaenda jela. So kila mtu akue citizen, akue mkaaji wa Kisii, akue politician, akue vice president, akue president, ndio uko na freedom of expression. Lakini kumbuka hiyo freedom of expression iko limited.
Alright. Labda swali lingine ambalo ni la kisiasa kidogo. Katika eneo letu hapa la Gusii, tumeona wanasiasa wakiwa katika mirengo tofauti. Ndiyo. Na wakiwa mirengo yao kila mtu anavuta kwake. Ndiyo. Mpaka wamesahau mpaka matanga kila kitu, hata watu mpaka kanisani siasa imewekwa kila mahali. Sasa sijui hii siasa ni siasa ya aina gani, na wewe mwenyewe unaiangalia vipi, na labda unaweza ukawashauri vipi hao wanasiasa? Wacha niseme hivi, jamii ya Gusii ndio iko na kitu moja that we very much value, ama skani, respect. Na sidhani hiyo imechange sababu sasa tuko in modern ages. Wacha tuache kusema ati politicians sababu ati wako na supporters wanaweza fanya chochote. That is not true. There has to be respect for mdogo wako, mkubwa wako. That is the basis ya politics ama ya siasa. Sasa unaona saa hii hata wacha tuseme wanaenda against the law, wanaenda against our customs kama hapa Gusii. Mnapigana kwa matanga, mnatukanana kwa kanisa. There is no respect. Kwanza watu kama hao, kitu nitasema ni jamii ya Gusii wanafaa waambie tafadhali, you are not representing us. Kumbuka hao watu ndio uso wetu kwa dunia. Sasa wakiona mnapigana kila mahali, watu wengine wanaona mnapigana kwa matanga, mnapigana kwa shule, mkipeana harambee, mnapigana kwa kanisa. Hiyo tuseme tu kama jamii ya Gusii, hao si watu wetu. Hao ni wanapigana hapo? Hapana, hao si watu wetu. Kwa hivyo kitu yenye nitawaambia kama watu wetu, chagueni watu wenye wakienda huko mbele hata mtasema mimi nimefurahia. Nimefurahia sababu huyu mwenye ametoka hapa anaonyesha kama jamii sisi ni watu wa staarabu, sisi ni watu wa heshima. Kwa hivyo hakuna mali politics inasema uende upigane ndio usikilike. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni total lack of respect for the citizens and for each other. Alright, asante sana. Ajide kamera ngere na sana na vile chia butukira sisa tuchibona mambia. Ebirondo chabikumyoka sana na motegera ndoide kumo include as chinkwane echi. Maybe also go kwandara naende right here maybe sensitive, the one that you can choose eliwa mutunguti motegera kabisa. Wacha niangalie. Wacha tuongelee political rights. Political rights. Kidogo tu. Sitaki kuingilia sana sababu najua kuna siku tena nitakuwa hapa niongelee. Kitu nataka kutuambia kama watu wetu ni hii moja. Kila mtu ako na political rights. Na hizo political rights zinasema nini? Ya kwanza inasema unafaa uchukue kura. As long as umehitimu miaka ya 18, you are eligible to vote. So chukua nini kura yako. Number 2, ukitaka unaweza ingia political party ama udecide tu kuwa independent, wewe una political party, hiyo ni right yako. Ukitaka unaweza kuwa campaign kama sasa wanasiasa wenye wanaingia campaign mode. Na kitu ya maana kabisa inasema ya kwamba kama citizens we have a right to a free, fair and regular elections. Si ile ati inaonekana cosmetic hapa nje ni free and fair. Hapana. Ile yenye hata mimi mwenyewe as a citizen nazaenda ni verify, niseme ukweli elections zenye zilifanyika Kisii County zilikuwa free and fair. Kwa hivyo hizo ndio political rights zetu. Na najua tutaongelea sana, kuna siku tutapata tuongelee sana hizo. Alright. Asante sana. Mwanjo motegera lenye gotobwate tabia sema mbiye igo tulino wakili ga Bethi Michoma. Naende na batekerenga yukuliye kirugo cy'ubugumana pasi county ya Kisii timati usunu bateri buri simambiye na batorko badasimibere se tutarakora chinkwane cye maseyemo ende na hetokorete imibuna motegereri kigara chinkwane cyo tungetie na bana botambe nkayi mu Gusii ikirenga kanene bo kumanye ko basemina bo igo ko kyase kirenchera 0706181822 na 0796988630 kona naituga yayo kugenda seriburi yawo genda se point ryoka nditunyara ko bato tokonyora riburi yawo ira niwe yamase mikegera nganga tole sana gukora chinkwane echi jide katubwate igo chirense 10 motegereri na kito cholenga turabwata chisimi ibere isato enkayo mu Gusii. Hello. Yes. Ongabere ngobole liguswali aseke Gusii lakini omonjolere ruwago yu yambuya nkane yo mu Gusii ayibuli buli yawo yeke Gusii 1% Thomas bundi ambo machowe kirongoroli bono umugambi yo gangira mangana maya sana bono iswaji yana nali ko mugoli neri koli yale kerugo. Yes. Ande nabwate right yo koli kerugo sengenjo ga Gusii nande no ayiboire
Ototo birina amagoso na araro chibuko bwa mononko nyorore ekero sebu for example nje 1% na kule. Ndio. Okano chaka goseri gu na bamura mintu bamuro boremo. Lazima abo mu women lepu amanya kurwanirira nje cyo ekora sare boni kana bako apata ukirwanirira. Okay. Iswali ya kabina ndo mwenye. Ndio. Yeko gari binabiro bole meke ako bizamba biko ile myake menge batari ko bikora bwangu muntu bambe ine myake ko mpako ko nande tigire ndejira tigara bana babata kuna ukiranga batamanye tibuna kyarenge. Asante. Huyu anauliza mbona unapata kwamba hizi kesi za mashamba zinachukua muda mrefu zaidi kuja kukamilika, na secondly umesema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo unayaelewa unataka kuyapigania, especially ukiwa women rep, mbona usiyafanya sasa hivi? Ndivyo anauliza. Asante sana kwa huyo msikilizaji. Tuanze kwa nini kesi za mashamba zinachukua muda mrefu. Sababu ni kesi ya familia. Unajua mashamba ukiingilia kwa land court, utapata ni mafamilia wameweka hiyo kesi. So unapata leo wamefika kotini wanasema tunapigania inchi moja ya boundary. Alafu munafika huko mmoja anaweka injunction, mwingine anajaribu kuitoa. Aya, huyu akimanage kuitoa unapata mtu wa tatu labda wenye walikuwa wanapigana wa kwanza labda kama ni mandugu. Mmoja unfortunately amepass away, mtoto wake anaingishwa. Mtoto wake akiingishwa wanaanza kupigana tena. Unaona every time kuna injunction, every time kuna substitution, it takes time. Ndio. That is why inaendelea so much for so many years unapata kesi ya mashamba inaendelea. In fact, kitu yenye nataka ni advice watu wetu. Let us look at the way our land is in Kisii. Kuna kitu moja tunafanyanga. We pass land on to the next generation. Lakini hakuna mahali tumewahi sema tuna subdivide na tuna transfer. Hapo ndio shida inaanza. So utapata labda mababu zetu walikubaliana tuko na eka moja. Tunakatana katikati, wewe chukua half, mimi nichukue half. Haijaandikwa chini, haijakuwa transferred, haijakuwa subdivided. Unapelekea watoto wako hiyo shida. Watoto wao nao wameleta bibi zao, wamepata watoto wao wanasema ala, mimi ndio kijana mkubwa. Kisii Customs inasema kijana mkubwa anafaa kuwa na kubwa kidogo. Tena mnaanza vita, mnaingia kotini. Haya, au mandugu second generation labda waage dunia. Upate watoto wao sasa wameanzana. So it's going to take longer and longer because in a dispute ya familia. Kitu yenye nitasema to avoid hii kitu yote ya kotini as much as possible. Nifikirieni tu first of all kama wakisifanyeni subdivision na transfer. Mkidecide umegawanya shamba mko na minutes, enda fanya subdivision and transfer. Number 2, always ensure mnaambia watoto wenu ukweli. Sababu unajua mnaweza kaa kwa hizi manyumba waambie watoto wao kwanza hii yote ilikuwa yangu. Mtoto wako na hiyo kwa kichwa, akikuwa mkubwa kwa kesi amepeleka kotini. So the problem with land cases and the why they take long is because they are mostly family oriented. Na family mnajua mkikosana mnaweza kosana vibaya sana. Hata msikilizani sababu mnajuana. So every time kuna mmoja anataka akue better than the other. So it takes long. And the moment you continue filing things upon things kwa kotini, time inaendelea. Secondly, ameuliza lazima nikuwe woman rep. Hapana, si lazima. Mimi kitu cha kwanza mimi ni wakili. Lakini in as much as tunafanya hii education yote, utapata kuna wenye wanasikia, kuna wenye hawasikii. Unaona? And that is why kila saa utapata ndio Kisii actually tumeendelea sana. Siku hizi unaona mama wengi wajane wako na shamba, tumeendelea, but we have to do much better. And nataka kuambia mtangazaji hivi, influence is very important. Influence yangu kama wakili tuseme labda inafika kwa hii studio. Influence yangu kama woman rep inaingia county mzima. Kwa hivyo tunaweza kana wazee, tunaweza kana wa mama, tunaweza kana watoto, tuongee vitu zenye zinatuhusu much better than kama wakili. Right, asante sana. Kuna Ficha Rasa anauliza kwamba hapa mjini Kisii pia masuala ya mipaka na mambo ya GBV pia imekidhiri. Labda comment yako ni gani? Mipaka kuwa boundaries
Boundaries nitasema hivi kama mmoja wenye nimeona watu wanapigania inch moja ya shamba. 1 foot. So wacha niseme inch 1 foot ya shamba. Yes. Again, inaenda back to mkigawana shamba kama brothers. Si muandike chini jameni. Andikeni chini. Andikeni chini and you legalize the process. Mwende straight msubdivide, mtransfer kila mtu yake. Sababu kisubdivide inawekwa beacon. Alafu wakisi unajua kuna kitu tumezoea, beacon yetu inakuanga nini? Wacha nikuulize MC Dudus. Si ni Kenagwa ama Apple. Hiyo ndio beacon yetu. Sasa wacha nikuulize, hiyo Kayapa ikianguka mtajua je boundary ilikuwa wapi saa zile watoto wenu wamekuja? So hiyo ndio maana tunashinda tukipigana. Tunapigania muti kwa boundary, tunapigania inch moja futi moja ndani, na tutaendelea kupigana paka ile siku yenye tutaandika chini. Baba akipeana shamba kwa watoto si agreement inaandikwa, wanaitanga wazee. Haya, MC Dudus anapata hii, dada yake anapata hii, brother yake mwingine anapata hii, inaandikwa chini. Sasa baba akitoka duniani, kitu ya kwanza mnafanya ni succession. Na hiyo succession itakuwa imesema hiyo agreement yote. Alafu mnaenda mnafanya subdivision na transfer. Ndio watoto wenu wakikuja on the scene already wanajua kuna legal process yenye imeendelea. Wasianze tena kupigania muti kwa boundary. Na kama ni GBV, wacha niseme hivi. Hakuna mtu anafaa perpetrate gender based violence. Not physical, ile ya kuchapa mtu, si ile emotional ya kuambia bibi yako ama bwana yako wewe si kitu, si ile ya pesa yenye sasa unajua kuna kitu kama wanawake tunapendanga kusema your money is our money and my money is my money. Unajua hiyo ni a form of financial abuse which is gender based violence. Sababu kama familia mmekubaliana kukuja pamoja, mnafaa mlete resources pamoja, mfanye nini? Mjenge familia yenu. Alright. Yeah, so utapata sometimes either hata tuongee tu bonus, sababu bonus iko karibu. Wababa wanapata bonus. Kumbuka sasa wamechuna chai. Baba amedisappear 2 weeks. Unashangaa alienda wapi Mama yako anasema aki siku moja nikikupata nikiendelea kuchuna chai. And that is the way violence is bred. So ni physical, watu waache kuchapana. Alright. Asante sana kwa sababu ya muda, naona muda wetu umetupa kisogo, imebaki dakika 2. Eric Osoro kuruke Umburitaro anasema wakile salimia mheshimiwa Betty ni jirani yangu. Ndio anasema. Lakini mwingine hapa anauliza mbona hujui Kikisi? Anauliza mbona sijui Kikisi? Sasa nimekuja hapa anasema kwani hajui Kikisi? Mimi najua Kikisi. Lakini kitu yenye nitawaambia mnisamehe, siko fluent kabisa ati niweze kuongea dakika kama 10. Hiyo labda ni sababu wazee wetu walisema endeni shule, endeni msome. Unafika shule wanakuambia unakuja hapa na hiyo accent yako ya Kikisi unaipeleka wapi? Unaona? Sasa zile tumekuwa wakubwa ndio tunajaribu kusema mimi nataka nijue lugha yangu fluently kama venye MC Dudu sana iongea. Utaijua, usio na wasiwasi. Utaijua. Alafu tena unajua ku-explain mambo ya sheria, kufanya translation. Ndio. Ni changamoto. Terminology ngumu. Sasa uliza mtangazaji kama anaweza tusaidia tu translate constitution. Tutafurahia sana. Mkweli kabisa. Sasa hivi tukimaliza sijui unaweza mwambia nini mkaaji wa mji ama wa county ya Kisii ambao wananuia kutafuta kiti cha women rep? Kitu nitaambia wakaaji, watu wetu, chukueni kura. You are very valuable and your vote is the most valuable thing. Kila mahali chukua kura. Umefika 18, enda uchukue ID sahi kabla msongamano ianze. Chukua ID kama hauna. Chukua ID, IBC kifungua hivi tu voter registration. Kimbieni. Sababu ni nyinyi mnaweka unajua your leaders kwa kiti. Na vote yako moja inaweza fanya mkose leader mzuri sana wa Kisii County. So chukua your votes. Siku ikifika ya kuvote, amuka asubuhi na mapema, end of vote. Useme nimeona line nimechoka. Tengeneza uji. Alright. Tengeneza uji end of vote. Na tukimalizia hizi chaguzi ndogo ambazo zimeratibiwa kufanyika mwezi wa 11 kama kutakuwa na pingamizi. Tuseme maeneo bunge yameshinda yakiwa bila wabunge. Ndio. Na kuna wards ambazo zimekuwa bila MCAs. Hiyo ni ukweli. Hao ambao wanachaguliwa sasa hivi. Na labda vile hicho kiti kiko vacant.
na wale ambao walitoka kuna mishahara walikuwa wanapata. So mishahara ilisimamishwa. Utapata by election inafanywa mara because of two things either mtu mwenye alikuwa kwa kiti unfortunately aliaga dunia, ama ametolewa na court process ameshindwa, unaona, ama the entire process imekuwa invalidated juu ya elections hazikuwa free and fair elections. So kitu nitasema mshahara inasimamishwa immediately. Kama wewe si mbunge, kama wewe si MCA, mshahara inasimamishwa immediately. So mshahara haijakuwa ikilipwa tu mtu yote. Tukiangalia kama ward yetu ya Nyamira juu sasa hapa ndio tuko karibu. Mshahara haijakuwa ikilipwa, but you see the most important thing MC Dudus. Wakaazi hawana representative. Unajua unapelekanga mtu wenu bunge ndio akuwe representative wako. Katiba ndivyo inasema. So kwa hii time yote hakuna mtu amekuwa akishughulikia hao wakaazi. Anyway, asante sana. Na labda kama kwa tuseme kwa court process kama ni MCA kesi kaekwa akatolewa na amepata mshahara anarudisha ama inakwaje? Ideally that is what is supposed to happen. But kwa ground vitu hazifanyangi. Wacha nikuambie, wacha tumalizie hivi. A court process doesn't work retroactively ni kumaanisha haiangalii nyuma. Unaona venye IEBC wali declare labda ni MC Dudus for Kisii County. MC Dudus ndiye anakuwa paka mtu anamtoa. Unaona? But sasa kuna kitu yenye tutasema. The only reason wanaweza kusacharge hiyo mshahara ni kama uliingia huko through fraud. Wewe uliona watu wameshinda, ukaona labda mwenzetu mwingine amepata, MC Dudus akakimbia akafanya 1 2 3 things ya fraud hivi, ukapata yeye ndio Kisii County head, tuseme head. Unajua tusianze kupiga watu mikuki sasa, Kisii County head hiyo fraud yako itakufanya urudishe mshahara. Lakini kama ni kweli wewe ndio ulifikiria umeshinda, votes zimewekwa, wakasema shika MC Dudus certificate yako wewe, ukaingia ukapewa pesa, alafu mtu akakuja akakutoa na court process, hautarudisha. Makosa si yako. You are the substantive person in charge. Asante. Your closing remarks ni zipi tukimaliza dakika moja tafadhali? Closing remarks ni zangu ni moja. Number 1, kama jamii hapa Gusii, wacha tukue watu wa respect. Number 2, chukueni kura. Sababu kura yenu ndio inaongea. Unajua tunaweza ongea sana, tunakusupport, lakini tunasupport na nini? Tukusupport ni kura. Support si mdomo wetu. Number 3, wacha niongee na vijana wetu wa Gen Z. It is your right to protest. Sababu hiyo ndio inafanyika sasa Kenya. Lakini mujichunge. Musipite ile mipaka ya freedom of expression kuingia hate speech. Unaona? Sababu nyinyi ni watoto wetu. Mujichunge mkienda assembly ama picketing ama protest. Jichungeni na mkwe always chonjo, sisi tuko na nyinyi. Asante sana. Nimesema asante sana mheshimiwa wakili. Asante kwa muda wako. Hadi nimeona Vicky Onderi ambaye pia anatafuta kiti ya women pia anasikiza, anasema mazungumzo mazuri kweli. Asante. Nasema shukrani sana, na wakati mwingine tunaweza tukatafutana kwa minajili ya kuzidi kumuelimisha Mkisii kwa masuala ya sheria na uongozi hapa nchini. Nimesema shukrani na nakutakia kila laheri. Asante sana.